Hello guys, karibu tena katika video zilizokwisha kutoka. Tuliweza kujadili application nzuri kwa ajili ya kupata mkopo ndani ya nusu saa, ndani ya dakika kadhaa, mahali popote unapokuwepo East Africa na duniani kote, in case unatumia internet tu. So tuliweza kujadili PesaX, umoja launch na branch. Leo tunaenda kujadili application nyingine ambayo kidogo ni nzuri. Application hii inaitwa Premium Cash ambayo utaweza kuipata kupitia Play Store. Tunaenda kufanya review yake. Kiwango chake cha kudownload ni MB 9. Watu waliokwisha kunufaika na application hii mpaka sasa ni 100,000. Watu walioweza kurate, yani kufanya review application hii mpaka sasa hivi ni 1000, ambao rate yake ni 4.3. So make sure kama hujasubscribe channel hii na ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe, na kama utapata changamoto yoyote hakikisha unatoa comment yako. Na pia nakushauri uweze kuangalia video zilizokwisha kutoka kwa manufaa yako binafsi. Utaweza kuchekia application mbalimbali, so itaweza kukusaidia application ipi itakuwa bora kwako kwa ajili ya kutumia. Kwenye hii Premium Cash, kiwango chake cha juu kabisa cha kukopa ambao ni available limit ni mwisho wake ni 100,000, lakini kwenye branch kule mwisho wake ulikuwa ni shilingi 1,000,000. Premium Cash na mwisho wake ilikuwa ni shilingi 1,000,000. So unaweza kuona kuna gap kubwa, ndio maana nakushauri uweze kuangalia video zote ili kwako iweze kuwa rahisi kabisa. Kingine ni kuwa vitu ambavyo vinakuwa vinahitajika ni ya kuaminika kabisa, amba utaweza kuandika namba zako za simu. Utaweza kuandika namba zako za simu, baada ya kuandika namba zako za simu utaweza kupata mkopo. Then ndo dashboard kama inavyoonekana hapa, lakini vitu ambavyo vitakuwa vinazingatiwa zaidi, wewe utakuwa unaweza kuaccess baadhi ya vitu vyako vingi. So tufanye kuinstall, then tupate kucheki application nyingine nzuri kabisa za kufanyia mikopo. Tushaenda kuzichekia, na make sure una subscribe channel hii ili kuweza kupata video nyikali kama hizi ambazo nimekuwa nikizitoa. Kingine ambacho nimekipenda kabisa kupitia application ya branch, ukiweza kumwalika rafiki yako tu, kuna commission wanakuwa wanakupa. So kutokana na application hizi tofauti, kila moja inakuwa ina uzuri wake au inakuwa ina manufaa yake. So make sure unazichekia hizi video zote na video za nyuma ili kuweza kuchagua ni application gani ambayo itakuwa bora kwako. Lakini application hizi ni kwa ajili ya kupata mkopo, kwa ajili ya kukusaidia. So ziko application ambazo zinakuwa kidogo haziko vizuri. So rate yake tulipata kuongelea ni 4.3. Kuna watu ambao wamekwisha kutumia application hii, so wana experience na application hii, tutapata kusomea. Mwingine anasema anatamani, yani kusingekuwa na sehemu ya kurate application hii. Anasema kwa yeye alikuwa, yani application hii inafanya uongo, ambako ni kwa kulingana na maelezo yake. Aliweza kuinstall, akaweza kusajili, akaweza kuregister, then wakawa wanamwambia invalid number, yani kama vile wanamzunguka. So mwingine anasema application hii ni nzuri kwa ajili ya mkopo wa chap, but tafadhali ongezeni customer service zenu, ikimaanisha kuwa customer service yao bado iko chini. So hizi ni comment kidogo za watu ambao wamekuwa wakichekia application hii. Kama utakuwa unahitaji maelezo zaidi, au kama utakuwa na sintofahamu yoyote, email yao ni hii hapa, premiumcashservices@gmail.com. utaweza kuwachekia. So mimi nakushauri angalia video zilizopita. Kama kwa waliokwisha kutumia, sina uzoefu sana na application hii, but ndio maana tunapenda kusoma hizi reviews za waliokwisha kutumia ili tuweze kupata kuzijua application hii. So video inayofuata nataka nikuandalie video ambayo itakuwa ni nzuri na ambayo itakuwa bora kwako. So vitu watakavyokuwa naweza kuvi-access, watakuwa na uwezo wa ku-access SMS zako, watakuwa na uwezo wa ku-access contact zako. Kwa maana gani? Wataweza ku-access SMS zako, yani information zako. Lengo ni kwa ajili ya kuboresha ulinzi. Wanapokuwa wanakupatia mkopo, mwisho wa siku usije ukakimbia au ikatokea tatizo lolote, labda ukawa block, au unaweza kufikiria labda utafuta application hii, kwako itakuwa iko simple, but kwangu mimi napata kukwambia hilo sio jambo zuri. Kingine watakuwa na uwezo wa kuchikia contact zako zote, yani watakuwa na uwezo wa ku-access contact zako. Kwa maana gani? Yani kama hizi namba zote unazopata kuziona, wao watakuwa na uwezo wa kuzi-access, but sijajua kama utakuwa na wasiliana na mtu mmoja, sina uhakika, but
kulingana na maelezo haya hapa. So make sure unaweza kuyasoma, kwa muda wako utaweza kureview. Kingine utakuwa naweza kuaccess location yako mahali popote utakapo kuepo, wao watakuwa wanaweza kukuchekia. So watakapokupa mkopo alafu wewe labda utawaaminia usirudishe, au wewe utaweza kufanya jambo lolote ambalo itakuwa kinyume na mkataba wao pamoja na wewe hapo, so wao wataweza kukufuatilia. Pengine wanaweza kukutumia polisi, sijijua. Kingine phone, wataweza kucollect information zako. Kingine wataweza kuchekia storage, wataweza kuchekia capability kidogo ya wao kuhifadhi mambo yao kupitia simu yako. So application zote nyingi hizi wewe wanakuwa wameandika tu pale, utaandika namba zako utaandika majina yako kamili, utaandika namba yako ya simu, then utaweza kupata mkopo. Ulikuwa unafikiria labda pengine ni easy au sasa kwa yule ambaye yuko serious, hii inakuwa inamrahisishia kabisa. Alafu kingine kwenye application hizi zote ambazo nimekusha kuzielezea, mfano kwenye hii Pesa X, Umoja Loan, Branch na Premium Cash na nyingine ambazo nimekusha kuzielezea before, kingine kinachokuwa kimetofautiana ni kuhusiana na swala la riba zimetofautiana. So make sure unachekia video za nyuma zilizokwisha kutoka ili ujue application gani riba yake ni nafuu ambayo si kandamizi kwako. Make sure unasubscribe channel hii ambapo tuko katika kipindi cha Uchumi Zone. Hakikisha unaweza kutoa like na pia unaweza kucomment in case kuna tatizo lolote umepata kulipitia. Asante kwa wewe ambao umekuwa ukinifuatilia tangu mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Thank you.